Hello, karibu katika YouTube channel yangu, na leo tutaendelea na tutorial ya Civil 3D na tutaangalia namna gani unaweza ku-import na ku-export survey coordinates data. Nina coordinate data hizi point, nataka nizi import katika Civil 3D. Nina point kama unavyoziona hapa, point takriban 1556. Nataka nizi import kwenye Civil 3D. Point hizi zina column 5. Column ya kwanza ni point number. Column ya pili inaonyesha easting. Column ya tatu inaonyesha northing. Column ya 4 inaonyesha elevation, na column ya 5 inaonyesha description. Kwa maana point ya kwanza inaonyesha description ya CL kwa maana ya center line. Kuna description nyingine hapa ya ground. Kuna description nyingine ya strip. Kuna description nyingine hapa ya trees, miti. Tunaweka hizi descriptions zinatusaidia wakati mwingine, wakati una design barabara, kuzikwepa baadhi ya objects. Ukiweka description kwa mfano ya mti, maana yake itakusaidia kupunguza ukataji wa miti mingi sana wakati unapitisha alignment yako ya barabara. Kwa hiyo hizi ni survey data. Kitu cha kwanza lazima uhakikishe kwanza hakuna text yoyote, kwa maana hakuna maelezo. Kwa hiyo nitafuta hii row ya kwanza. Ikiwepo hii row ya kwanza, ili faili halitokubali kuwa imported kwenye Civil 3D. Civil 3D lina accept only numbers kama hivyo. Kwa hiyo nitaifuta hii row ya kwanza, delete. Issue ya pili, lazima ulisave faili lako kwenye CSV, delimited. Kwa hiyo nitakuja kwenye file, nitakuja kwenye save as, nitakuja kwenye browse, nitachagua destination yangu, nitachagua destination yangu kwenye desktop. Nitalisave kwenye desktop, nitalisave survey point 01. Alafu nitatafuta extension, nitaisave kwenye CSV, delimited kama ambavyo ipo hapa, CSV, delimited. Alafu nitaclick save. Kwa file langu litakuwa liko saved. Baada ya kuwa saved, nitahakikisha hilo faili nalifunga. Usipolifunga hilo faili, maana yake hutoweza kuli-import kwenye Civil 3D. Likiwa liko opened, hutoweza kuli-import. Kwa hiyo nitaifunga hili faili langu chap. Save, nitamwambia ndio save. Hili ni faili la kwanza. Faili la pili ni hili nimetoka kukuonyesha, ni survey data vile vile, lakini hii ina column 4. Ina point number, ina easting, ina northing, ina elevation. Ile ambayo tumetoka kulifungua mwanzo lina column 3. Na lenyewe pia nitalifanyia kama hivyo. Zote hizi faili nitazi-import. Kwa hiyo nitadelete hii row ya kwanza. Baada ya hapo nitalisave kwenye CSV, delimited. CSV, delimited. Hii hapa. Nitasave point data 01. Nitaisave kwenye desktop kama mwenzake. Saved. Baada ya hapo na yenyewe nitalifunga. Ukumbuke usipolifunga litakataa kuingia kwenye Civil 3D. Kwa hiyo nitaliclose. Nikiclose nitafungua Civil 3D yangu software, itakuwa inaonekana kama hivi. Sasa kuna option mbili za ku-import. Option ya kwanza, utakuja kwenye home tab, kwenye create ground data panels, hapa juu kuna point. Nikiclick itaniambia point creation tools. Nitaclick. Hii dialog box itatokea. Hii dialog box ukitokea mwisho kabisa hapa kuna option inakwambia import points. Kwa hiyo nitaclick. Nikiclick hii dialog box itapia tena kama unavyoiona. Sawa sawa, hii ni option ya kwanza. Option ya pili, nitakuja huku kwenye tools space, kwenye prospector tabs. Hapa juu kwenye point, nikija nikiclick nika highlight itaniambia create. Right click itaniambia create. Nikicreate ile the same dialog box itatokea, itaniambia create point. Na ile option ya mwisho itaniambia import point. Nikiclick dialog box ile itaapia ambayo imetokea mwanzo. Kwa hiyo hizi ni option mbili ambazo unaweza ukazitumia kuimport. Baada ya hapo nitakuja huku mwisho kabisa kuna hii sign ya jumlisha ya kijani inaniambia add file, contact click. Then nitatafuta file langu. File langu lipo kwenye desktop ambalo nimelisave. Tuanze na hili la kwanza, nimelisave survey point 01. Nitali open.
Ukili open litatokeza hapa na litaonyesha green tick. Kama faili lako litakuwa umelifungua hapa chini, maana yake halitotokeza hapa, halitokubali kuwa imported. Au kama ile first row ambayo inaonyesha point number easting northing hujaifuta, maana yake halitokubali kuwa imported hapa. Then ukija chini hapa itakwambia specify point format. Point yangu kama tulivyoiona inaanza na point number, imekuja na easting, column ya pili, column ya tatu imekuja na northing, column ya 4 imekuja na elevation, column ya 5 imekuja description. Kwa hiyo ni hii hapa P point number, easting, northing, Z kwa maana elevation, D kwa maana description, format ni comma delimited. Chini hapa utaonyesha preview ya pointi zako ambazo zinachukua tu 20. Lakini kama unavyoona hapa easting ipo, northing ipo, point elevation na description. Baada hapo nita click okay. Pointi zangu zitakuwa imported. In case kama utakuwa huzioni, maana yake ni simple, uta zoom to extent. Utakuja kwenye navigation bar, kuna hii option hapa imeandikwa zoom to extent, uta click. Au utakuja utatype kwenye screen yako, kwenye keyboard yako Z enter E enter kwa maana ya zoom extent. Point zako zitaapia kama hivyo. Au unaweza ukaklik navigation bar hapa, chap zenyewe zitaapia kama hivyo. Kwa hiyo tayari utakuwa umesha import survey coordinates kutoka kwenye Excel file kuja kwenye Civil 3D kama inavyoonekana. Yes, kwa hiyo hii nitazifuta hizo points na kazi nazo. Nataka ni import file nyingine kama unavyoona hapa. Nitakuja option nini? Nitatumia option ya juu sasa hivi. Nitakuja kwenye home tab, point creation tools, import. Nitakuja wapi? Nitakuja nitachagua faili langu. Faili langu ambalo nataka nilionyeshe ni hili hapa, point data 01. Nita open. Niki open hii file la pili, kumbuka halina description. Kwa hiyo ni hii PENZ, comma delimited. Na chini hapa kutaonekana preview yake, nita click okay. Pointi zangu nitakuwa sizioni, nitakuja nita click hapa zoom to extent au nita type Z enter E enter. Zoom to extent, coordinate zangu zitatokeza kama hivyo. Kwa hiyo ndio namna unaweza kuimport na kuimport survey coordinate kutoka kwenye Excel file kuja kwenye Civil 3D. Tuone namna ya kuexport. Namna ya kuexport is very simple. Lakini kabla siendelea namna ya kuexport, ukisha import pointi zako utaziona chini hapa kwenye tools space prospectus, pointi utaziona zimeonyesha preview hapa chini kama unavyoona huku upande wa kushoto chini kabisa. Sasa tuje kuexport. Kuexport kuna namna ya mbili. Namna ya kwanza unaweza ukaja kwenye point huku, point group, pointi zako zipo hapa zinaonekana. Pointi hizi hapa ambazo ukiziclick zitakuwa zinaonekana hapa chini. Then nika right click, itanipa option ya kuexport points kama unavyoona. Nita export, hii dialog box itawapia. Kwa hapa nazi export kutoka kwenye Civil 3D kuja kwenye CSV, kwa maana ya kinyume cha ile process ambayo tuliifanya nyuma. Itaniambia hapa select destination file, nita select, nataka nize export kuja kwenye desktop, nita click open. Desktop itaniambia chagua file, labda nataka nizilete hapa, nizilete kwenye Civil 3D, nita click okay. Nitaandika name hapa, export. And then itaniambia limit point to point group. Mimi sijatengeneza point group. Nikiklik okay hapa, file langu, pointi zangu zitakuwa exported kutoka kwenye Civil 3D kuja kwenye Excel. Hiyo ni option ya kwanza. Option ya pili, unaweza ukazi highlight point. Ukazi highlight kama hivi chap. Niki highlight juu hapa kutatokea options zinazohusiana na hizo point. Ukiangalia hapo kuna option ya import, kuna option ya point, export point. Nita click.
The same dialog box itatokeza na utajaza vile vile. Hapo utaweka destination file ambapo unataka point zako zi export kwenye faili gani, then uta click okay, point zako zitakuwa exported. Sasa inaweza ikatokea wakati mwingine una alignment au una object yote, kwa mfano una line imepita hapa chap, nikisema ni highlight, automatically na line itakuwa highlighted. Sawa, hapa iko moja, lakini inaweza ikawa zaidi ya moja, ikawa hivi, ikawa hivi. Nataka ni export coordinate zangu, lakini hapa kuna object nyingi, kwa hiyo niki highlight automatically na hizi object zitakuwa zimekuwa highlighted. Kwa simple method nitakayokuja kufanya, nitachagua point moja, alafu nita right click chini huku kabisa, itaniambia select similar. Select similar. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa, ita select only zile point zangu. Then kama kawaida nita click hapa kwenye export, nitaandika file hapa, jina la destination file, nataka zije kwenye desktop maybe, andika jina hapa exported points, nita format, nataka nizi export kwenye CSV, nita click open, automatically file langu litakuwa lipo exported. Nikija kwenye desktop nikatafuta ile file langu, nitaliona limeandikwa exported point. Ukija kwenye desktop file, point zangu zitakuwa ni hizi hapa exported point, ambapo ukizifungua zitakuonyesha jinsi gani zimekuwa exported. Sasa mwandishi wakati mwingine unaweza ukahitajika kushow labels za hizi point. Kwa hiyo nitazi highlight, nikija kwenye properties hapa, au naweza nika right click, nitakuwa tana na hiyo option pia ya properties. Then huku kutakuwa na option ya information. Kwenye information kutakuwa na option ya point label style. Kwa hiyo nitakuja nita click hapa, nitaniambia wataka ulabel nini, elevation, easting na northing, au easting na description. Kwa hiyo nitamwambia mimi nataka ni label northing and easting. Hii hapo nita close. Kwa hiyo point zangu zitakuwa ziko labeled. Kama utakuwa uzioni vizuri, utakuja tu utapunguza scale hapa. Nikipunguza scale mpaka kwenye 200 zitakuwa zinaonekana vizuri. Let's say 250 au 500 tuweke. Kwa hiyo zitakuwa zinaonekana vizuri. Kwa point zangu zitakuwa zimeonyesha label ya northing and easting, northing and easting. Na ukiziclick hizi point na ukitaka kuzihamisha, automatically hiyo northing na easting zitakuwa zinabadilika, kwa sababu kila point inakuwa na northing and easting yake. Kwa hiyo nataka labda nihamishe kutoka hapa kuja hapa, automatically itakuwa ina change northing and easting. Lakini vile vile unaweza uka edit point zako. Unaweza uka edit point zako moja moja au kwa pamoja. Kwa mfano nataka ni edit hii, nitai click, alafu kutakuwa na option ya edit point. Niki right click, kutakuwa na option ya properties, ambapo unaweza uka edit easting yake na northing pamoja na elevation hapa chini. Lakini vile vile unaweza ukaedit zikiwa nyingi kwa kuzi highlight kama hivi. Nikizi highlight zote, kutakuwa na option ya edit points hapa chini. Edit and list point zitatokeza, na ninaweza ku access, kuedit easting, kuedit northing, kuedit elevation. Kwa mfano hapa nikaweka 7, then nitakuja ku click green tick nikimaliza kuedit. Au unaweza uka right click tu, option ile ile ya edit itatokeza, edit points. The same table itatokeza na unaweza ufanye, unaweza uka edit. Lakini vile vile unaweza ukazi export hizi points zikiwa kwenye mtindo wa table. Unaweza ukazitengenezea table kwa kuzi highlight, alafu huku kutakuwa option inaonyesha ya add tables. Nita click,
itaniambia uta import zile pointi zako ambazo zipo ni hizi hapa, all point. Nita click apply, nita click okay. Nitakuwa kuselect point, nita select pointi zangu ambazo zitakuwa ni pointi 98 zitakuwa ziko selected. Zitaniambia hizo table nataka utengeneze table ngapi. Nitamwambia okay, table nataka ziwe na row 20, lakini iwe na maximum table ziwe 3. Umeona? Unaweza ukaweka labda ziwe 2. Nikiclick okay, table zangu zitafanyaje? Zitatokeza hapa. Table zangu zitatokeza ambazo zitakuwa zina row 20. Pointi zangu mimi ziko 98. Kwa hiyo row 20 maana yake zitakuwa ziko table 5. Kwa hiyo table zitakuwa zinaonekana, zina point number, zina elevation, zina nothing, zina listing na zina description.